你让你妈妈这里如果遇到没看Boss, you are there? You are there? Yes. Okay. Yes. So, you are there? You are there? It's a chai. Okay. So, do you see a chai? What is it? Where is my letter? Where is it? Where is it? Where is it? Unataka tu kuja ukae hapa. Sasa nimemleta kwetu. Mimi niko na wewe kabisa. Ninapenda sera zako. Ninapenda unafikia watu wa chini kama mimi. Nimeshukuru sana kukutana na wewe. Hii ndoto yangu imefikia. Wakati kazi ilisha, wakati nilikuwa nafanya kazi, nikamwambia bwana, waje tuanze tena chini. Kwanza tukasema andika hapo nje bodoma. Tukasema bodoma, tuanze na chai na mandazi. Baadaye mheshimiwa rais nikapata kwamba unajua nasema mheshimiwa rais sababu ninajua kuna hakika unataka kupata rais. Kumbe tayari tuko ndani kwa hiyo mama ya photo map sio kwa nimechukua. Kuanzia hapa chini. Tukaanza hapa chini. So nashukuru Mungu. Haya basi sasa mimi nakusaidia 1100 kuanze ku Thank you Jesus. Thank you for answering my prayers Jesus. Thank you Lord. I thank you, Lord, because this is what doing, God. Thank you so much. Thank you. Oh my God, will not fail me. God is ever faithful. This is my day. Thank you. God is so good. Chukua namba hii mzee mwatumie vizuri.